wewe. Nini wewe? Nini? Kuja uheshimu koti. Iko tena, koti ni ya kubaliwa. Kuja upeane heshima kwa mahakama. Oh, ni inami. Ya inami. Hai, kwani ni Mugu? Mugu wa pili. Ugai? Eleza hii mahakama majina yako vile alivyo katika vitambulisho vyako. Point of correction. Actually, sinaga ID. Ni kwa sababu mimi nimeolewa. Na Biblia inasema mtu akiwa mmoja, watu ukishikana watakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo tunatumia ID moja. Wewe? Yo. Hauna kitambulisho? Ah. Unatumia kitambulisho kimoja na bwanako? Eh. Kwa hivyo unaitwa nani? Ah, mimi majina yangu ninaitwa Wakonye wa Likoba. Na. Mm. Hii ni nini unakula? Hii ni jojo. Nikukatie. Hapa ni kwa mahakama na uruhusiwi kula jojo. Okay. Utafunguliwa mashtaka mengine na ushtakiwe na ufungwe mara moja. Haya. Toa jojo. Kitu ndugu, kwa nini nasali? Haya. Acha ikae hapo. Haijaisha sukari, nitairudisha baadaye. Haya.